The party of lies, division, theft, arrogance, and all manner of evil that have stalked our people in these past 4 years, which must go. More than ever before, and with my worthy partners in us, I stand ready to lead from the front. We will not let you down. We will roll out elaborate and tested structures to take our message of redemption to all parts of the country, to get out the vote and protect the vote. Our position remains that we will not allow anybody to steal elections on August 8th. We repeat our stand that if you love this country, do not contemplate, do not imagine, and do not try to steal elections in August this year. We will not allow you to get away with it. Sisi kama wananasa, tuko na jukumu ya kukomboa Kenya mara ya tatu na mara ya mwisho. Na tuko hapa na wenzetu. Na tumeongea pamoja. Tumekubaliana na ndugu zangu. Huyu ndugu yangu Stephen Kalonzo Musyoka. Tulisimama naye mbele yenu hapa. Na tukasema tunaenda pamoja. Na tukaenda na pamoja, Kalonzo Musyoka hakuangalia nyuma tena. Tuko naye hapa. Ni mtu mimi niko tayari kushika mkono wake na kusema Kalonzo tosha. Tuko hapa na ndugu yangu Musalia Mudavadi. Tumetembea na Musalia kwa muda mrefu zaidi mnajua. Mara iliyopita alienda ngambo ile tukaenda ngambo hii. Lakini sasa amerudi tumeshikana pamoja. Yeye pamoja na ndugu mwetangu la tumesema tunashikana wale na tutaona na wale mundu kwa mundu. Ndugu Isaac Ruto vile vile yuko namna hiyo. Yeye alikuwa anapigwa na mawimbi pande ile. Anaambiwa ati oh, hapa huwezi. Tuko ndani ya serikali. Ndani ya serikali na yeye akamwambia serikali gani? Duka pale ambayo watu wetu wananunua ndio wale ambao wako kupinzani mnasema wananunua kiduku hiyo. Bei ya unga ni sawa kwao na kwetu. Gharama ya shule ni juu kwa wao na sisi. Mambo matibabu imeathirika kwao na sisi. Pesa haifiki hapa mashinani kwa makati zote 47. Kwa hivyo kuna mambo ya kutuambia sisi atuko ndani ya serikali. Tunangoja uongozi ya miaka 2022. Ndugu Isaac Ruto ametoka na amekuja na muungana na sisi pamoja. Hii movement ya NASA ni ya Wakenya wote. Makabila yote ya Kenya wako ndani ya NASA. Mmeona ndugu Koigi wa Mwere amekuja hapa. Ameongea kwa niaba ya Wakikuyu. Mmeona ndugu mtu Mkindia ameongea kwa niaba watu jamii ya Meru. Na juzi tulikuwa Meru, wa Meru wamesema wako ndani ya NASA. Sisi zote tumesema wakati wa kungoja imepita. Wakati ni sasa, na kama si sasa, hii ndiyo sababu Wakenya wamefika pamoja. Sisi tutarudi baadaye. Leo hii si launch ya kampeni yetu. Mimi na Kalonzo wenzetu tutakuja kufanya launching ya kampeni ya NASA pamoja. Tukunganisha vyama vyetu hapa pamoja yote. Kama mkitoka hapa
Wapwani mpo? Watu wapwani la upa wako? Nairobi mpo? Nyanza wako? Kila mapembe ya Kenya, tunambia nyinyi pelekeni habari ya kwamba wa Kenya wameungana pamoja na tutatembea pamoja mpaka August 8 mwaka huu ambayo itakuwa siku ya mwisho ya Jubilee. Tuko tayari na watu milioni kumi, 10 million strong, 10 million strong. Ikifika tarehe 8 nataka iwe 12 million strong. Itakuwa namna hiyo. Mungu abariki. God bless you.